Anafungukia mambo mengi sana ambayo yanahusiana na safari yake toka kuingia jela mpaka kuachika juzi kati tu kabisa. Lakini pia Mjomba, nataka nikupeleke nyuma kidogo katika watu ambao labda wali come through kwa ajili ya support yako. Mimi kuna kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza na mimi inabidi pia nikuulize right now, ni kwamba wewe ulikuwa chini ya label ya Safari Records. Nataka nijue kama bado upo chini ya Safari Records na wali play part gani labda baada ya historia yako kuibuka. Safari Records walihusikaje? Kama kia nasema walipanga nifike huko na kumekuwa na mambo mengi, siongei sana. Walikusaidia? Walijaribu kusaidia? Siongei. Nilikuwa ndani. Safari Records wangetaka kunitoa, hata hiyo siku wangenitoa. Mimi sijasaidika mahali popote. Maisha yanaendelea. Kifupi, nadhani kwamba kwa vibe ambayo naipata kuna uwezekano mkubwa sana kuna nafasi ambayo ulitarajia labda wao wa play ama role ambayo ulitarajia wa play ambao hawako play. Uli expect labda? Yes, kwani. Kuna namna ambapo wale kudisappoint eh? Sijui, siongee kitu hata kuhusu studio. Niko nje. Miezi mitatu ndani. 3.5. Unaweza recall mtu yote ambaye aliwahi kujaribu labda kupigia simu ama kutembelea jela katika watu ambao walikuwa wanajuana? Hakuna, hauruhusi kwa sababu ya corona, hauruhusi kutembelewa. Mama yangu tu alikuwa ana fight nipate katishu, sabuni, kamswaki. Hiyo simu labda ambayo ulipokea kutoka mtu yote? Singepokea kwa sababu siku nilikuwa peke yangu huko ndani, hata simu ndapata wapi sasa? Unajua baada wewe kuachika juzi jana, nakumbuka nadhani kwamba jana kuna mitandao kadhaa ambayo ulifanya nao interviews kama sijakosea. Baada ya kufanya interviews kuna mambo mengi ambayo yameibuka kutoka kwenye mitandao. Mmoja kati ya jamaa ambao mimi niliwaona kwenye picha baada ya kuachika, picha yako niliona Lady B pale, nilimuona Weezdom, nikamuona Alice Kamande na watu wengine pia. Lakini Weezdom ni mtu ambaye sijui kama umepata fursa kupitia kwenye mitandao, lakini nataka kusomea kitu ambacho amekiandika kwenye Instagram ya kwake. Ameshare clip ya kwako ukifanya hiyo interviews na kuandika hivi. Nataka usikilize mwenyewe alafu utarespond kulingana na hicho kitu ambacho amekiandika Weezdom. Hapa amesema kwamba this is the most ungrateful human being I've ever come across. Tulichanga pesa watu wengi kwa gospel industry, tukatoa Mjomba jela akiwa mfungwa. Took us the whole day na pesa over 80,000 to secure his freedom. Afike home aanze kudanganya watu eti mamake alikopa pesa amtoe jela, at sasa mcontribute alipe hiyo deni. That's pure conmanship. Anasema kwamba kindly ignore this scam, don't send any money. Nani huyo? Weezdom 254. Ilipostiwa saa ngapi maana mimi sijui? Wakati nakutana hii post imekaa takriban alipost saa ngapi? Acha turudi hapo. Acha nirudi hapo. Nataka nikupatie tu details zote in full. Na pamoja na hiyo pia, na sio Weezdom pekee, nina post ya Ringtone pia ambaye amepost pia on the same thing. Post ya kwanza mimi nakumbuka alikuwa amepost kuonyesha kwamba wewe umetoka jela, sema kwamba my brother ametoka jela, nakumbuka. Lakini baadaye hii ni latest, nadhani kwamba hii ni ya jana. Baada ya interview yako kuanza kutrend jana. Actually nitakuonyesha hapa 14 hours ago. Nadhani kwamba mwanangu, wacha tufanye kama evidence kabisa, isije ikawa kwamba labda mimi nasoma mambo yangu. Nadhani kwamba ukiangalia kwa makini, hiyo ni post ya mkali ujulikana kama Weezdom 254. Pale hiyo post ambayo ameiweka, caption ambayo nimetoka kuisoma tu right now, na ukiangalia kwa mbali ni clip ya Mjomba. Moja kati ya interviews ambazo alikuwa amezifanya. Sasa hapa akawa anajaribu kuelezea anachokijua kuhusiana na hili. Sasa 14 hours ago, na kama unavyoona, nataka nikuonyeshe mwenyewe clip ya kwako pia hiyo hapo. So mimi nataka urespond kuhusiana na hili. Kuna nambari ambayo imewekwa hapa, na hisi kwamba itakuwa namba mamako labda, I don't know, inaisha na 89. So hapa anasema kwamba watu wa ignore issue ya wewe kuweza kukuchangia wewe. Hii inakaje? Mamako alikopa pesa. Kuna sema ambayo hebu tupe story kwanza. Kuna sema ambayo mamako alikopa hela na zikaendaje kama zilikopo, na kama wasanii wa gospel pia walikuja kachangia. Nataka nielewe tu the whole circle. Just be open. Mimi nimekuwa nje.
Nimekuwa nje na labda kuhusu niko hapa na mtu ambaye amekuwa akishughulika na mambo ya mama yangu na simu na everything. Labda aongee, mimi siziongea. Hata sijui nini naongelea hapo. Kuna mtu angeongelea hapa. Una neno gani kwa ajili ya Weezdom? Naweza mwambia nini Weezdom? Sasa hakuna. Asante. Amenisupport, nimetoka. Sina maneno mengine. Ringtone pia alisema the same thing. Ringtone anasemaje? Ringtone naye pia nikiangalia kwa haraka tusije tunasema tu. Ringtone alipost, nadhani kwamba actually ladies and gentlemen, Ringtone ameifuta. Nilikutana Ringtone alikuwa ameweka na clip yako kabisa. Mimi nadhani kwamba kuna uwezekano watu walimshukia kwenye comment section akaamua kuiondoa kabisa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikutana hiyo post ya Ringtone akizungumzia hivyo. Lakini ni kama ameitoa. Ni uzuri tu kwamba Nani ameamua kuiacha kabisa Weezdom. Sasa nimefanikiwa kukutana naye. Sema Ringtone sikuwa nimeiweka pembeni kabisa. Lakini angalau ningekuwa na hiyo fursa ya kuipata ningekuonyesha. Anyway, kwa kuwa hajaizungumzia, kwa kuwa ya Ringtone sitaki ionekane ni kama umbea fulani hivi, kwa kuwa sijaiona na kuna evidence ya moja kwa moja, tuiweke tu pembeni. Nirudi tu kwako Mjomba. Wakati umetoka jela, umekuja huku nje, umepata atmosphere na mambo mengi sana. Of course watu walikuwa wameongea mambo mengi tena sana. Una message gani kwa ajili ya gospel artists? Sina message yote kwa sasa, nimetoka jana. Naona dunia, naona nje, naona vitu viko tofauti. Sasa nikasema kitu yote. Watu wataniruhusu kama kani kuongea niongee baadaye. Okay. Actually ni vile niko na screenshot ya ile post ya Ringtone, sema siwezi nikokuwa ameifuta, siwezi jua sababu ya kuifuta. Maybe Ringtone alisemaje? Sitaki acha nirudie. Kwanza naomba kidogo isije ikawa tena ni hiyo ni post ambayo Ringtone alikuwa ameiweka. Nadhani kwamba baadaye alikuja akaifuta, lakini kwa kuwa sisi ni wazee wa kunyapia, story nilikuwa nimenyapia tayari, nilikuwa nimekutana na hiyo post sasa baadaye. Nadhani kwamba alikuja akaifuta na mimi nilikuwa nime screenshot kabisa. Asema attention, asema Kenyans be warned, don't contribute money to this number on the video. It's fake number by conmen who are trying to raise money like Omosh did to sometimes back. This boy was released, unajua Kiingereza chake broken na vile huwa anaandika kwenye Instagram ya kwake, from prison after bail is paid and now he is home with his mother like you and me. Ameongea mambo mengi, lakini point ni kwamba hajaongea kitu ambacho kimeachana sana na alichokisema Weezdom. Do you recall of any artist ambaye alikuchangia pesa katika watu ambao walikuchangia? Kuna mtu ambaye labda umeelekezwa ukaambia kwamba ABCD walikuchangia hivi na hivi? Bana. Isogee tu mic utuambie bro. Acha niseme sitaongea kwa saa hii. Nikisha jua mambo kumeendaje tutaongea. So basically haujajua kuhusiana na the contribution ilifanyikaje, hauna habari. Na kwenye interview kuna mali ulizungumza ukasema kwamba fulani na fulani walichanga na fulani Sasa mimi nimekuja jana. Kwenye interview yako ya jana? Sijui interview ya nani? Kuna interview ulifanya na mtandao fulani. Wamemtag kabisa hiyo binti anaitwa Eve Mungai. Nikasemaje? Sasa pale Ringtone alikuwa amesha tu kipande, not Ringtone, Weezdom alikuwa amesha tu kipande. Mimi siwezi kuwa mnafiki, sijafanikiwa kuangalia hiyo interview. Lakini nilikutana watu walikuwa wanajaribu kuattack na kusema kwamba huyu jamaa alichangiwa design kama ulichangiwa na gospel artist, lakini kama unataka kutumia ujanja fulani hivi, useme mamaka alikopa hela sehemu nyingine tena, unataka wachange hizo hela za mamako. Wakati yani kama unajaribu kusema kwamba mamako ndiye alikopa hela ukatoka, wakati artist walichanga hela. Sasa ndio mimi nimekuuliza swali ni general. Artist walichanga pesa wakatuma wapi? Ndio nataka nijue kutoka kwako. Artist walichanga pesa? Sasa unajua kutoka kwangu wakati mimi ndio nimekuja. Mimi nilikuwa ndani. Ndio maana nakauliza. Sasa mimi utajuaje kutoka kwangu? Una information yote ambayo inahusiana na wewe kutoka? Habari yote. Jinsi pesa zilipatikana? Una habari yote? Kama gani? Ukiona mtu ako nje. Kama utakwenda sana. Vitu zinaweza tukafanyika, mimi sijui kitu yote. Na sijui mwenye alichanga, hakuchanga. Na watu wengine mtu anaweza kosa kuchanga, si kupenda kwake, ni pesa ana. Unajua hivyo?
Mtu anaweza akakosa kuchanga na ni pesa hana. Wewe laumu mtu. Okay. Mjomba, lakini kama niko nje, acha Mungu aitu Mungu. Au sio? Mimi sina ujanja wote ya kusema sio ningekuwa nikifanya ujanja. Sasa ujanja ya nini? Huko ndani utafanyia ujanja. Mimi nimekula ugali na maji miezi 3. Okay. Ladies and gentlemen, nadhani kwamba mengi kati ya maswali ambao ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Mjomba, kutoka kwake, michango yake na baadhi ya story ambazo unakutana nazo kwenye mitandao, nadhani kidogo unaweza kupata mwangaza kwa hichi ambacho kinafanyika kwenye mitandao. Na pia kikubwa ni kwamba mimi nadhani kwa namna moja ama nyingine itakuwa vizuri pia kama nikifanya mchakato. Amesema kwamba kuna mtu ambaye ana information yote full. Nadhani kwamba pia itakuwa vizuri kama tukishare hiyo information baadaye kidogo. Design kama pia kuna uwezekano hana full information kuhusiana na what really happened, kuhusiana na michango yote. Nichukue mapumziko mafupi kwanza, alafu nikija nitakuwa na introduce jamaa ambaye mimi nadhani kwamba kidogo kuna uwezekano akawa na jambo la kuongezea kuhusiana na hicho ambacho kina happen humu ndani. Mimi hapa najulikana kama Rama K.